Mkachi Media Productions Kwisha songa Ijohu sangasa Kwani wewe pesa nyilikuwa utume jana mbona sijapata? Kuanzia jana hadi saa hii. Hata naenda kwa M-Pesa. Niko naenda kwa M-Pesa kudeposit. Alafu nitume. Sawa hebu harakisha kama unaona hujafika kuoa uniambie. Naenda kwa M-Pesa ndipo alafu nitume. Kwa sababu kuna watu wengi pia wananitaka, sawa? Usijali mimi nakupenda. Nakupenda. Sawa na ngoja utume saa hii na ngoja tu saa hii. Hai. Yes, sawa sawa. Yani umeficha abalu ya number one. Rocking. Yeah. Love it and share kuku. Hii ni mali safi, clean wealth. Clean wealth. Unaona? Na hata mimi. Unajua nimebeba hivi. Isipigwe na jua. Hizi breeds siku hizi zikipigwa na jua inakuaga na mafuta inayeyuka. Oh. Inaenda. Oh, osmo regulation? Hiyo. Shika tu uone ujione mwenyewe. Hii ni kuku. Ah, mkacha haka ni kepesi bwana. Ama. Nini? Hii ni kitu bwana. Ni kitu hii. Hii unasema ngapi sasa? Sasa hii unajua hii ni kuku yangu. Nimefuga mwenyewe. Na hii ni grade kwe? Hii ni grade ile ya nini ya Nigeria? Ah, oh, grade ya Nigeria. Nigeria ilitokea hapo Botswana ikaingia Nigeria. Sasa nipe tu pesa kidogo tu. Ngapi? 1000. Ah. 1000 kwani ni kuku? Kuku aje. Sio tu ni yenyewe. Angalia kuku. Jiba nitakupea 150 alafu kama utaki uache kaenda kakufe bwana. Hebu angalia. Hizi vitu zilimea ndani bwana. 150? 150 kama utaki uache. Ah, hii ni kuku ya mama. Kwani umeona kuku ya mama yako hapa? Umeona tuko tunauziana na mama yako kuku hapa? Tende sem. Kwani umeiba kuku? Aha. Ndio nilikuwa nakwambia 150. Nyinyi. Ah, watoto wanasema kweli. Leo mkaachi kama umeiba kuku, ndio umeiba kuku. Kiba kuku tena aje? Mimi mtu mkubwa niibe kuku. Ah, shika hivi twende tuuziane kutoka kwenu. Sio usinajifanyia kaji. Sasa itakuwa sawa. Twende kwenu tuuziane huko ama niache nisinunue. Sio hii kuku ni yangu. Ah. Tumalize biashara hapa. Hakuna biashara tunamaliza hapa. Kaa basi na kuku yako. Nataka mimi nipigwe ni uwawe juu ya kuku yenye umeiba. Kwanza nilikuwa nakufanyia hata bei nzuri. Hiyo bei nzuri hiyo ufanyie kwa kina skapa na njugu. Sio bwana. Hiyo mimi sitaki kuku ya wizi. Urudishe hiyo kuku ama watoto watakusema ngoja nitasikia umepigwa. Vingine kirere tu. Tarudio na chunda huko nyumbani wacha. Tunasema. Saseni. Mko aje?
Mkopoa? Unaenda wapi? Omkachi umemwacha nyumbani? Ana tumemwacha uka ameiba kuku ya mama. Ha? Ameiba kuku ya mama? Yeah. Anapeleka wapi? Anaenda kuuza. Sasa, endeni mwalimu kwa mnaenda sawa? Nakuja.